Sisi kama wa Kenya, tuna need to take full ownership nchi yetu. Si ati watu watoke mahali wametoka, na pesa tujui zimetoka hapi. Alafu wanakam kutu blindfold na false hopes, ambazo kesho tukiweka into power, wanatuwekea screensavers. Sisi kama wenye Kenya, tuna need kuweka watu ambao watatupatia permanent jobs. Si watu ambao watatupatia 100 ya kesho kuzua ghasia. Lazima watusikize kwa sababu tunafaa kusikizwa. Na kwa wale ambao watatusikiza, ikifika wakati wa debe, nyote itabidi mmepewa red card.